Okay guys, welcome back. That is the funny Mushiri Nyaga, who is a businessman and also an actor at Sharo Films. And okay, that was so funny. Arsenal fans, let's start from there. Arsenal fans, mmekuwa nyamaza sana for the past 3 days. I don't know what's now happening after mchezo na Aston Villa. Nyumbani kwanza, tatu sufuri. Anyway, we have in studio Mushiri Nyaga, who is a businessman in the field of phone technologies. He has been doing that for approximately 6 years now. He'll be taking us to that, and also an actor at Sharo Films. And definitely he's good. We have to give it up to him, you know, he's funny enough. So thank you very much for who come through. All the way from Embu, the land of opportunities. Absolutely, we had your the Honorable Dr. Joanne, yes, County Minister for Travel and Tourism, last Tuesday. She was here. Seems like everyone from Embu is just, you know, coming through and telling us about the land of opportunities. Yes. Okay, so pale nyumbani Mushiri Nyaga watu wanakuita, wanakujuaje? Ukifika pale, I want my mobile phone to be fixed, and I want my softwares to be updated. Nikifika pale Embu town, naambiwa naelekezwa wapi? So ukifika pale stage, kwanza tuko located pale stage ya Kiritiri. Okay. Ukifika pale ulize kwa, kuna wasi uniita Bonai. Alright. Kuna wasi uniita Kanyari. Okay. Na kuna wengine wenye tulijua nao huku mtaani, kuna Nairobi, kuna wenye uniita Shane. So niko na majina kadha wa kadha. Alright. Lakini sasa nimeamua kustick na the official name, which is Mushiri Nyaga. Alright. Okay. Yeah. So Mushiri, you are a man of many talents. So from your skills when it comes to phone technologies, and now as an actor, and we have been entertained in your comedy from Sharo Films. So when did this acting start? The acting part really start February apo after the coronavirus pandemic imeanza ku come through. So nilikuwa nimekaa pale na producer wangu anaitwa David Moses ama Shangi, Shangi Pictures. Nikakaa nikamwambia ilikuwa it was about kuna u play ya Man U walisign kutoka China. Huu Nigeria anaitwa Odion Ighalo. So mimi nikakaa nikafikiria juu nikaona Arsenal saa hiyo tulikuwa tuna perform vibaya zaidi, alafu hiyo ilikuwa time ya Unai Emery. So nikakaa nikamwambia David Moses tunaweza fanya clip about the coronavirus ambapo itakuwa like Man U vile wamesign Odion Ighalo, tunaweza come up na excuse sisi kawa si wa Arsenal tuseme si tuli perform vibaya hiyo game yetu juu tulikuwa tukiwin hiyo game tukwa tukaribia Man United. So nikamwambia tunaweza fanya clip ikuwe like tulifanya tulishindwa cause tungewin hiyo game, tungekaribia Man United. Na mazee wamesign player ametoka China na huko ndiko corona imestart. So video ikako inspired na coronavirus. Okay. Hiyo story. Alright, so far from that is in February, right? Yeah. In February, then till date, I've seen you guys have done a couple of videos, comedy, yep. commentary, like the one that you did for Arsenal and that for coronavirus. So far, so how has it been so far? Because it's a journey that you have recently taken. Yeah, so far I'll say it's good, but still, bado ijafika place tungetaka. Imekuwa ni struggle, na pia imekuwa ilikuwa ina need patience. Na tumekuwa patient sana na bado tunazidi. So haijakuwa rahisi ku hit the 1,000 subscribers, you know, convincing someone to subscribe to your channel. Some people will tell you that I don't have the MBs. Some people will find it hard ku watch bado. But still tuna believe tutahit to target yetu, tutahit. Okay. And you guys are actually doing well, considering you started a few months back. Yep. And the fan base is there, and your target audience are equally just subscribing. Let's look at how did you guys, you know, get the tools of production. I've seen, like, you know, simple tools, but it's effective. So what do you guys use, and how did you go around getting the tools of production? Like I said, producer wangu Shangi anakoga equipped na hizo vitu, but there are things like tulikam tukabaye baadaye, like the
hii mic, tulikamu tukachanga do na ye, tukabai. Ndiyo tuweze pia kuimprove the sound part and all that. But basically tunatumia kamera moja. Mm-hmm. Ambapo ye uroll nayo. Nimse talented pia. Mm-hmm. So ye ucheza tu nayo hivo na inakuwa hivo tunawaletea kitu classic. Okay. Tukiangalia hizo video zimeweza, sindio? Yes, especially the one that, you know, what you order online versus what you get. Ni noma, girl chad, unacheza maboy chad, luku inje noma. Sa. But you also guys, pia njini mnatucheza. Tunisha pale flashy lifestyle, and then when you meet up, you know, be promising us heaven and earth. And then a few days down the line, opposite. Unajua lazima ucheze kaya. Mbole ikifika saidi yenyu ni different, pisi si tunacheza kama sisi basi. Unajua ukiangalia, taking it back to the Bible, angalia mseka King Solomon, the man of wisdom, unacheki? Solomon zi alikuwa gana mawaifu, sijui so saba, alafu wakando so tatu. Mini kuna mama moja, juu nikipata wili, juu analeta noma. So, iyo ni story imekuwa from way back. Okay, so how do you guys come up with your content for your channel? Content ya channel yetu ina come through zile videos ina happen kwa life. Kama sasa kuna video tulifanya agapo ya umse anaitwa Moses Kuri. Although tumeifanya na the mother tongue. Alikuwa amekaa ni honorable umeita huyo mse yani. Moses Kuri. Continue mshiri. Hiyo ilikuwa inspired na life cause zile vitu zilikuwa zina happen sometimes. Uh-huh. Kitu iki happen na call to producer to jona mwambia joni aje tunaweza cover up kitu. Uh-huh. So Moses Kuria vile alikuwa amekaa Embu. Okay. Akasema kuna demo anaitwa Mudhoni. Kwanza ukiangalia Mudhoni jo madhangu jo anaitwa Mudhoni. Uh-huh. So akasema alikuwa mahali huyo demo. Lakini ile unasikia ga language barrier. Unajua muembu wa kibonga jo kuna vile na yeye mkikuyu sasa kuna vile ina haipelekanagi ile pronunciation inakuwa sometimes inaleta conflict. So hiyo video ilikuwa inspired na hiyo story ya Moses Kuri vile alisema alikuwa mahali Mudhoni, lakini juu sasa pale alikuwa anamwambia Moses, anamwambia Moses Kuri, anamwambia atakuja, anampenda, na yeye Mudhoni anajibu na Kiembu, anamwambia Moses Kuri ni MBC. Sasa Moses Kuri, hiyo ni kumaanisha Moses Kuri anajua. Mm. So hiyo Moses Kuri anadhani ameambiwa Moses Kuri niko busy. Also me, I thought it means that. No, it doesn't mean that. Mm. So ikakuwa hawaku link up. Ndio sasa tukafanya hiyo video. Okay. Yeah, so content yetu inakuwa inspired na zile vitu zina happen. Ama sometimes nikikaa hivi, sometimes pia nini content inaweza come through hata nikiwa nimedoze. Ama hata pia wakati napiga kashawa morning joke kitchen na come through. So naenda tu naandika. Niko na ka group WhatsApp yangu na ni mimi pekee participant. So mi content iki come through naandika pale. Alafu natumia producer ndio in case. Unajua sometimes WhatsApp mazine za crash. Mm-hmm. So namtumia jo, najua sasa akiwa nayo kwa safe. Mimi bado nimeacha place yenyewe. Uko na WhatsApp group na you're the only one. Participant. Yeah, niko na group kala, niko na group kama sahi, niko na group ya biz. Uh-huh. Ya inaitwa Highbury Phones. Okay. So hiyo nayo ni customer wakati amekam. Uh-huh. Na ameitisha maybe screen. Uh-huh. Na sina. Okay. Unajua so people watu wananiamini. Uh-huh. So nikikwambia like umekam on a Tuesday. Uh-huh. I don't have the screen. Uh-huh. So I tell you like okay, if you come tomorrow, I'll fix it for you. So okay, what you'll do, you give me your details. Mm-hmm. Na uwa chukui do kwanza. Okay. Because takagi watu wane like, we are not doing it for money. Mm-hmm. We are doing it for your satisfaction. Then money comes as a reward. Right, I understand that. And then there's also another analogy, just the way we typically think as Kenyans, that when it comes to fundis, there's just the whole story. Like when you're dealing with a fundi, atakwambia leo, lakini si atikujia kesho. Ah, kesho ni next week. So, unamusema kwamba for you, it is more of service first before actually the payment aspect. So what type of services do you offer when it comes to the other business whereby you deal with the phone, mobile phone fixing and also upgrading of softwares. Yep. Yeah. So sisi, the services we offer ni like if your phone is like cracked, mm-hmm. we replace the screen, mouthpiece is not working, the earpiece, network, maybe phone ilianguka kwa maji, mm-hmm. we clean it up for you. Na
yani hizo basically hizo vitu za phone eh? Mm-hmm. Like maybe ume lock phone, umesahau pattern, unaileta pale, tunai unlock. But your place ya ku unlock, we have to be keen cause unaweza pata msee ameiba simu. So kuna zile kuna ile protocol huwa tuna follow. Oh yeah, in that situation, in that scenario whereby umeletewa like a phone that is actually being brought to you, it's a stolen phone. So what sort of procedure do you go through to make sure that you're actually doing a legit work? Tunakuwa na book ambapo tunachukua the IMEI number, tuna note down pale, alafu pia tunachukua details zako. So kama utaki kunipea details zako, wajuu naachilia tu hiyo do. Cause pia singeataka kumess up my business. Alafu kuna pia, unajua kama siwezi niambia, umenunua hiyo simu, alafu kuna ile ndio ingie Google, si kuna ile email utaeka. Uwezi niambi umesahau email mazi, aje sasa. Mm-hmm. So nikiona kuna hizo details, nikiona like, you're not cooperating, mi uachilia. Naona, so like, cause naona, unaweza kuumeibia mse. So mi naachilia tu kitu kaa hiyo. Okay. Yeah. So did you get the skills of, you know, mobile fixing, peer, the upgrading of software, that is? Skills nilipata kwa kazi ni yangu anaitwa Georges. Hiyo ndiye mse. Nilikuwa nimepiga struggle sana Nairobi mazee, mabiz hapa kule. Nishakuwa di photographer. Mm. Kwanza hiyo kaminje, hiyo kamera niko nayo na kwa gani nimeiweka tu hapo jo na yangaliaga. Mm. So Georges akaniambia naweza toka naye nikaamembu anipe skills. Then from there ukiangalia 6 years nimekuwa kwa hiyo biz. 6 years ago zile phone ziko saa hizi zenyewe zilikuwa. Mm-hmm. So hiyo time tulikuwa sana sana ni zile kuna zile touch phone, hizi screen touch zilikuwa unaweza finya na kidole ama msumari. Mm-hmm. Hizo ndizo zilikuwa. So from there nimekuwa msi kufanya search kila siku. So tukishafunga job, mimi naweza anajifungia pale ndani, naingia tu kwa Google, kwa YouTube naangalia vitu, vile vitu zinafaa kufanya. Ukiletwa phone kali, unajua kuna hizi phone kali eh. Mm-hmm. Una before ufungue kwanza unaangalia vile inafaa kufungulwa cause pia si fiti umeletwa phone alafu ume damage zaidi ya venye ilikuwa. So hiyo ita create a bad picture to your customers. So nimekuwa msio kufanya search mbaya sana. Mm-hmm. Na hiyo ndio kitu imenisaidia. Mm-hmm. Na ndio kitu imeweza kuniwezesha pale. Mm-hmm. Pale mtaani watu wananitambua jo. Mm-hmm. Kuna raia ikikuja jo kuleta simu ipate si yuko kama leo jo. Mm-hmm. Nitapata tu zimeko hapo hadi ni come through. Although of which saa hii kuna fundi anaitwa Kevo, tunamwita Gamesmas. Okay. Yeah. So what are a couple of challenges that is associated with the kind of business that you do? Hey, challenges ni mingi. Challenge ya kwanza, unapata msee amekuletea phone, maybe iko na shida ya charging. The phone is not charging. Mm-hmm. But they expect you to fix the phone bila kufungua. Unaona? Mm-hmm. So akiona umeshika tu screw hivi, unataka kufungua maze, unasikia amekuuliza, hey, kwani unafungua? Hey, maze unamuuliza, sasa customer, tutafixaje kama hatufungui? So sometimes unapata mse yako mnagging, unabidi tu umemwambia tu, hiyo yenye unataka, honestly mimi sitaweza. Juu there is no way kama saa hii, we siwezi kuambia, utoke hapo ukaama hapa, na usiamkie hiyo kiti. So unaona ni impossible. Challenge nyingine ni wakati unakaa mse, unapata mse, amekuachia phone, maybe amekuacha like January, amekuambia niweke screen. Mm-hmm. So unaona basically pale Highbury Phone Technologies ndio brand name ya kampuni yetu. Mm-hmm. Tunakuaga na spares, but definitely huwezi kuwa na spares zote, huwezi kuwa na kila kitu. So unapata msee amekaa amekuambia niweke hii phone screen, sisi huwa tuchukui deposit kwanza. Mm-hmm. Tuwa tunafanya kazi, then ukishaona kazi iko fiti ndio utatulipa. So unapata msee amekaa January amekwambia nifixie hii phone na anakaa msaa hii. Mm-hmm. Na unaona yenyewe huyo msee yule anakaa msaa hii. So wewe unafungua phone, unachukua screen, una fix, unaona kila kitu iko fiti, unaweka kwa charging akute iko na nari. So baadaye jo msee anakaa like 2 years. Mtu hajaikam. Ulishaeka screen. Mm-hmm. So ile screen sometimes unapata imevunjika jia pia kuiweka. Mm-hmm. So hiyo unaona bado hiyo ni loss. It's a loss. Yeah. Okay. Alafu bado unapata mzee kao hiyo akikam anakam na ile intention ya like
simu yangu iko wapi, uliendaje, hata hataki umuexplainie. Okay. Anataka sayo saa ingine, maybe amekupata kwa busy, na pia hataki ukupea time. Right. And for someone who is watching this conversation, and they also probably, they may be in two situations, that they need help when it comes to mobile fixing. Mm-hmm. And number two, it also might be that they fear taking it to, you know, the ordinary... the ordinary fundi. For lack of a better word, yeah? So, what would you tell them to ensure that this particular fundi is legit, he or she has the required skills, and you can actually have confidence that...